We, nadhani mnalala sana ni holiday. Mna raha gani swaiba yenu ameachwa? Yaani wanafaa wawaambie ukweli, kuna huwa alimajununu fununu. Anakuja kusema eti wacha nione huyo mwari wako, nampea paka December. Tuone warudi kwao. Mwari mzima salama salimini wajililia vyake peke yake mpenzi. Amejikoki na si kama na mdomo kama kitu nyingine iwawastiri hali tu. Anajua penye muko hali si hali ndugu yangu. Paka live mlizisusia unaona kihaba. Kihama hiki. Wacha niwaambie kitu kimoja. Roho safi inashinda shirki. Ukampania mtu na roho mbaya, Mungu anakudhirishia wewe mwenye roho mbaya kukuonyesha ule mtu hana roho mbaya na wewe. Ako wapi usaiba wako? Sai. Ako wapi sai? Mumenyamaza kama mgu wa asubuhi. Mliona red carpet nyinyi. Jamani, ayendi hivi. Sasa wewe kama kweli una mdomo ndugu yangu, sema hujaachwa nitopaka evidence. Sema hujaachwa mpenzi ni kunyoroshe. Ah, kilichobai ndugu yangu ndio hiyo kushinai babuji. Gawa kila mtu chake mjua Pemba ndugu yangu ubaki ukifilisika. Kumoto. Yaani mtu ukaenia safi na mtu ndugu yangu unajipaza roho juu juu wa mosha mwanaume kukinai. Kiko wapi sasa? Ndugu ndio wamekutema, marafiki wamekutema. Imebaki ndio hiyo tena, hauna otherwise. Pole. Ndio hiyo kilichobaki mpenzi. Pole. Sasa uwe mwenye miguu kama vile kuputo, mwambie aje. Akudhalilishe. Maana anataka kuongea alafu atamwagisiri. Mzuie ndugu yangu kama kifua kikuu.